of sunshine, had my share of rain. But there's nothing in this world compared to the joy I have whenever I'm with you. Know you for a long time, come a long way. You are like my sunshine, a very stormy day. Ups and downs, no matter what you go through, I'll always be around. We'll take our hopes and dreams, turn them to reality, baby, together. Said I would be a lover and I would be a friend. We'll love you like the other. Vijana wetu hawa Dennis na Nancy, Zaburi 128, Zaburi fupi nzuri katika maisha ya wenzetu hawa. Tunga Zaburi anasema, heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Taabu ya mikono yako hakika utaila. Utakuwa heri na kwako kwema. Mkeo atakuwa kama mzabibu uzao,
vyumbani mwa nyumba yako. Wanao kama miche ya mizeituni wakizunguka meza yako. Tazama, atabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana. Bwana akubariki toka Sayuni, uone uheri wa Yerusalemu siku zote za maisha yako. Naam, ukawaone wana wa wanao. Amani ikae na Israeli. Amina. Libarikiwe jina lako takatifu, Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni. Wewe ni Mungu ulioonyesha upendo katika maisha yetu, jinsi ulivyotuumba, jinsi ulivyotukomboa, ni upendo wako wa ajabu. Umeweka upendo huo hata ndani ya Kristo, na Kristo amekuwa kielelezo cha upendo mpaka kutufia msalabani. Tazama upendo huo, Yesu aliuagiza, pendaneni. Na ndio maana watoto wako Dennis na Nancy, upendo huo ukagusa ndani ya mioyo yao, wakapendana, upendo wao ukawavuta, hata sasa wanaifunga ndoa yao takatifu. Tunakushukuru Mungu kwa maandalizi yote yaliyofanyika, na hata leo watoto wako wanapohitimisha juu ya kufunga ndoa yao, kaa katikati yetu, ukaibariki ndoa hii, ukawatunza na kuwalinda vyema, na ukatubariki sisi sote tuliohudhuria katika ibada hii. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu tunaomba na kushukuru. Amen. Amen. Naomba tukae. Ndugu zangu wapendwa, leo ni siku njema, kama dada yangu alivyoimba, siku ya baraka. Kwa nini? Kwa sababu ya ndugu zetu hao Dennis na Nancy, kwamba leo wanafunga ndoa yao, ndoa takatifu. Wanafunga kanisani, wanamwita Mungu awepo katikati yao kuifunga ndoa hii, kuibariki ndoa hii. Ninawapongeza sana sana, hongereni. Si wote wanaofunga ndoa kanisani, tena wakiwa vijana wadogo kama hao, si wote. Wengine wazazi wanapata kazi, fungeni ndoa, mtaishi mpaka lini? Fungeni ndoa, mtaishi hivi mpaka lini? Lakini sio hawa. Hawa bwana harusi amesema, mimi sitawaletea aibu wazazi wangu. Safi. Asante sana. Bibi harusi hali kadhalika amesema, mimi sitawaletea aibu wazazi wangu. Ninawapongeza. Asanteni sana. Si wazazi wenu tu, mmemletea heshima hata Mwenyezi Mungu kabisa. Sasa hivi kule mbinguni malaika wanapiga tarumbeta zao kwa ajili. Hii ni safi. Ninawapongeza. Hongereni sana. Ndoa ni tendo la furaha, ni tendo la baraka. Ndoa toka kale na kale ameamuru Mungu mwenyewe, akamwambia si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Msaidizi wa kufanana naye, sio mtumwa wa kufanana, wala sio chombo, msaidizi wa kufanana naye. Kwamba kazi zile ambazo Adamu hawezi kuzifanya kwa wakati mmoja, mkewe anamsaidia, msaidizi wa kumsaidia.
kazi zile ambazo Dennis huwezi kuzifanya kwa wakati mmoja, mama yangu Nancy anakusaidia. Kazi zile ambazo Nancy hawezi kuzifanya kwa wakati mmoja, wewe Dennis unafanya nini? Unamsaidia. Wakati huo tayari mmepata zawadi ya katoto kachanga. Mama mama akihangaika na katoto kachanga, eh? Zile nguo ziko wapi? Ziko hapo tayari, umechukua pasi Dennis. Sio kwamba unamsubiri mama anyonyeshe, tayari akikiogeshe kitoto, tayari amweke pale achukue nguo, wewe umeweka nini? Kazi zile ambazo Nancy hawezi kuzifanya kwa wakati mmoja, wewe unafanya nini? Unamsaidia. Halafu zawadi mtakazopewa na Mwenyezi Mungu, watoto wenu anasema watakuwa kama miche ya mizeituni. Watoto kama miche ya mizeituni, lakini wanaizunguka ile meza yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kumcha Mungu, hiyo moja. Kwa hiyo Yesu atawale kwenye nyumba yenu. Nikisema nyumba ni nyingi, sio nyumba lile jengo mtakalo kwenda kuishi. Nyumba yenu, Yesu atawale kwenye nyumba yenu, ni nyinyi. Maana yake muwe mnasali kanisani, muwe mnasali nyumbani, sawa. Sala kila mahali, hata mtakapoingia kwenye magari yenu, ile unafungua mlango unaketi kwenye gari lako, cha kwanza, Mungu tazama, hiki ni chombo tu kimetengenezwa na wanadamu, naomba ukilinde, nilinde na mimi pia, nipe macho ya kuona, maana kuna vishetani vinaibukia kwenye mabarabara. Sasa hivi unaona kama chuguu imetokea, sasa hivi unaona mtu katokea, nipe macho ya kuona kama ni mtu shetani. Najua umeshamtengeneza, na kweli akitokea pale umesha sali, kumbe ni wewe, nitakugonga, uko salama. Ukisema umkwepe, oho, ndio huyo unatumbukia shimoni. Kwao ni vizuri kusali, sawa. Halafu baraka zake za kusali, anasema mtawaona wana wa wana wenu, mtawaona. Maana yake Mungu atawalinda mpaka mtashika mkongojo, mpaka mtashika mkongojo, mkimcha Bwana, mkitii neno la Mungu. Igeni mfano kwa wazazi wenu, sawa. Wanamcha Mungu, baraka walizobarikiwa na nyinyi pia, mkimcha Mungu baraka nyingi sana. Mungu atawabariki mno mno, hata waache. Ndugu zangu, tuendelee kuwashauri vizuri vijana wetu hawa pande zote mbili, tuendelee kuwashauri vizuri, moja. Mbili, tuendelee kuwaombea ndoa yao pamoja na nyinyi wasimamizi, dokta na mama dokta, sawa. Muendelee kuwaombea hawa ili ndoa yao ikistawi kama maua haya yalivyostawi. Ni vizuri kwenu nyinyi, nasema Mungu asante, umetupa watoto, maana nyinyi sasa ni wazazi kiimani, umetupa watoto ambao ndoa yao imefanya nini, imestawi. Hamtakuwa kuhangaika naye, ila muombee ndoa. Sasa naweza kuombea, maana ukiona ndoa inadumu vizuri au watu wanamcha Mungu, nje ya hapo ndoa ni matatizo, ndoa ni matatizo kila kukichwa. Mzee Mushi pale ndipo kwa Kijitonyama Magomeni, kulikuwa na dawati kama hivi, lakini watu waliojaa ni foleni, matatizo ya ndoa. Hapa Kijitonyama namshukuru Mungu, hapa Kiruvia namshukuru Mungu, kina mzee Masi, kina Dokta Nkia, hawa ni zinaishia huko huko, wanawashauri aibu kwenda kwa mchungaji, zinaishia huko. Lakini Magomeni, hasa Magomeni, nilikuwa yani sipate usingizi wa mchana, matatizo ya ndoa, wakiingia wawili vipi, wengine wasomi, wengine wa kawaida, tena wasomi waogopa, hasa wale waliosomea sheria. Waliingia siku moja waliosomea sheria, yani imebidi ni waache kwanza sheria zao zote wazibwage ziishe, alafu ndo nianze memaliza. Sasa twende polepole. Shida ni nini?
Sasa nyinyi ni wasomi, sawa bwana? Nyinyi ni wasomi na mnaendelea kusoma, sawa? Elimu iwe baraka katika maisha yenu ya ndoa, sawa? Elimu isiwe ndio nyundo ya kupigiana, hapana. Elimu iwe baraka. Naamini Mungu atawabariki, Mungu atawajalia, mtaishi. Tena nimewapenda sana, mmetii kama Ibrahim alivyosema, mwambia mtumishi wake, kanitafutie mke kule kijijini kwetu. Kijijini kwetu sio huku, kule kijijini kwetu. Na kweli alienda kumchukua kijijini, mtu wa kwao. Dennis, umemchukua mtu wa kwako, mtu wa kwenu, sawa eh? Hongera sana. Kwa hiyo naamini hamtauleteana ngungungu, vicheko hivi vitaendelea. Kwa hiyo tuendelee kuombea sasa na hata milele. Wabarikiwe sana na Mungu. Amen, amen. Mmesimama mbele ya Mungu mtakatifu na mbele ya usharika huu kuifunga ndoa yenu. Ndoa ni zawadi toka Mungu. Sisi tunawaombea ili Mungu Mwenyezi awabariki na kuongoza katika unyumba wenu siku zote kwa msaada wa Roho Mtakatifu wake, muunganishwe ili muishi pamoja na kusaidiana na kusikilizana siku zote. Tuombe. Mungu Mwenyezi, Baba uliye mbinguni, akusihi kwa ajili ya hawa ndugu zetu Dennis na Nancy, wajalie kuanza huduma wao katika jina lako, wasaidie siku zote kuishi pamoja mbele zako na kufika kwenye uzima wa milele. Amen. Sikilizeni neno la Mungu jinsi lifundishalo kuhusu ndoa. Mungu akasema, si vyema mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo aliwaumba mwanzo mtu mume na mtu mke, akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Hata Mungu akawabarikia akawaambia, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi na kuitiisha. Sikilizeni jinsi Kristo anapofundisha kwa vinywa vya mitume wake Paulo na Petro, akikaza kuwa mume na mke waishi pamoja na kuwa na hali ya kunyenyekeana katika kicho cha Bwana. Enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa kuwa mume ni kichwa cha mkewe kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake ili makusudi alitakase. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, nanyi sameaneni hivyo hivyo. Neno la Kristo halikae kwa wingi ndani yenu, katika hekima yote mkifundishana na kuonyana. Na sasa ninawauliza hapa mbele ya Mungu na usharika huu na mbele ya hawa mashahidi wenu, wewe Dennis,
Efespa mpya. Unapenda kutaka kuoana na huyu Nancy Emmanuel Swai kuwa mke wako, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu. Kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa, utampenda, utamtuliza, utamheshimu, kumtii katika Bwana, utamtumikia, utamwombea na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na usishughulike na wengine. Utakaa na huyu peke yake mpaka kufa. Ndivyo Mungu anisaidie. Wewe Nancy Emmanuel Swai unakubali na kutaka kuoana na huyu Dennis Efespa mpya, awe mume wako, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa. Utampenda, utamtuliza, utamheshimu na kumtii katika Bwana, utamtumikia, utamwombea na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na usishughulike na wengine. Utakaa na huyu peke yake mpaka kufa. Ndivyo Mungu anasema. Tumesikia majibu ya Bwana Dennis na Bibi Nancy. Hawa ndugu zetu wameonyesha na kukiri kwamba wote wawili kwa nia moja wamekubaliana kuungana katika ndoa ya Kikristo kwa uongozi wa Mungu. Kwa hiyo sisi sote wa ushirika huu tuone tuchukue wajibu wetu wa kuwasaidia na kuwaombea. Naomba tusimame tuombe pamoja na wenzetu hawa. Mungu mtakatifu, ujuaye mawazo ya kila mtu, na waleta ndugu zetu hawa mbele yako, wasaidie sasa wanapoweka ahadi ya kukaa katika ndoa, ili wawe na ahadi ya kweli mbele yako na mbele ya ushirika huu na mbele ya watu wote. Amina. Naomba Wakristo tukae. Ibarikiwe jina lako takatifu, Mungu wetu wa mbinguni. Azama nazengua pete hizi mbele yako, na dhabahuni pako, zitakase, uzibariki. Jinsi pete hizi zinavyong'aa, ndivyo uaminifu wa mtoto wako ukakae maisha yao yote, na Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Ndugu yangu Dennis, pete hii ni ukumbusho na ahadi ya ndoa yako. Pete hii iwe alama ya kwamba nilikupa ndoa yako mpaka kufa. Pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa hii kati yako nami, kwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa. Nancy, pete hii ukumbusho na ahadi ya ndoa yako. Pete hii iwe alama ya kwamba nilikupa ndoa yako mpaka kufa. Kisha kitabu kidogo cha Roma. Pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa hii kati yako nami, na kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa. Jambo la mbele usanyika huu na mwomba kila mmoja wenu akiri kwa midomo yake ahadi ya ndoa yenu. Utaanza na kiti yangu kwa majina yangu yote. Ukurasa ule 562. Mimi Dennis Efespa mpya nakubali na ninaweka ahadi ya kuoana nawe Nancy Emmanuel Swai kuwa mke wangu, maisha yetu yote niwe nawe tangu leo hii, katika mema na mabaya, katika utajiri na umaskini, katika ugonjwa na hali ya kuwa na afya.
nikupende, nikutunze mpaka kifo kitakapotutenganisha, kufuata agizo takatifu la Mungu. Hii ndiyo ahadi yangu ya kweli mbele yako na mbele ya Mungu na ushirika wetu. Kuwa mume wangu kwa maisha yetu yote, niwe nawe tangu leo hii, katika mema na mabaya, katika utajiri na umaskini, katika ugonjwa na hali ya kuwa na afya. Nikupende, nikutunze mpaka kifo kitakapotutenganisha, kufuata agizo takatifu la Mungu. Hii ndiyo ahadi yangu ya kweli mbele yako na mbele ya Mungu na ushirika wetu. Je, ninyi wadhamini nakubali kuwasaidia hao wawili katika ndoa ya Kikristo? Ndivyo, Mungu atusaidie. Kwa kuwa mmeahidi mbele ya Mungu na mashahidi hawa kuishi pamoja katika agano la ndoa takatifu ya Kikristo, mimi kwa mamlaka ya neno la Mungu na kwa mamlaka ya kanisa ninawatangazia mbele ya ushirika huu na mbele ya Mungu mtakatifu kuwa ndoa yenu inabarikiwa na kufungwa na Mungu mwenyewe. Basi alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Asante. Tuombe. Mungu mwenyezi yote muumba na baba yetu, iwe rasmika ndoa toka kale na hivi sasa kwa mapenzi yako, naunganisha Bwana Dennis na binti Nancy katika ndoa takatifu, kukushukuru kwa neema hii na kukusihi wapamishe huruma yako ili waishi katika njia za Kikristo katika huduma wao. Baba, ukale nao, uwaepushie magonjwa yote, uwabariki, uwape uwezo wa kutunza agano la ndoa walilofanya leo, uwape upendo wa kweli wapendane maisha yao yote. Wale wenye vitabu ukurasa 564 pale maneno yaliyokolea Mungu tuseme Baba
kama wapate hela yako unapata wewe romani utamepata hivyo hata kitela kutaka unapata bado tu hivyo ni fedhara lakini hiki ukipata popote ni kanisani na ni kimoja tu kwamba hawa walio wawisi wameitenda bali mwili mmoja ndio maana African smile, African daughter, African child, I'm African.